alidharau pia pia kwa matatu. Mi naitwa Purity na nimekuwa kwa hii gari. Na hii na mwenye hii gari ndiye ametugonga juu alikuwa anakuja akiswe kwa barabara. Huyu ndo alikuwa kwa hii gari. Nilikuwa hapa mbele. Kupitia mbele. Kwa na gari ya nyuma ya Kilimambogo na wafuata nyuma. Na wafuata nyuma. Huu ni abiria mwenye alikuwa mbele. Ako kwa siti ya mbele. Anasemaje saizi? Jamaa anakuja na yumba hivi. Ako kwa lane gani? Lane hii. Always kwa driving unaambiwa mwenye anakuja yuko nini? Ana swipe. Akiswipe huyo na mlima. Sasa ungefanya nini? Isipokuwa kuondokea huu usevu abiria wenye uko nao.